mbele yetu hapa friji la asili au tunalita chemba baridi kwa ajili ya kuhifadhia mboga za majani. Kwa nini natumia hii friji la asili? Friji la asili lina uwezo wa kupooza na kutoa unyevunyevu kwenye mboga zetu za majani. Pia kwenye jua kali zinasinyaa, zinapoteza maji, zinapoteza uzito. Lakini zikiwa kwenye unyevunyevu zinakuwa zinaongeza uzito na zinakuwa ziko fresh kabisa. Hii teknolojia ya friji la asili ni gharama zake ni bei nafuu na ni rahisi kuitengeneza. Ni teknolojia rahisi kwa ajili ya kuhifadhia mboga za majani kwa sehemu ambazo hazina umeme. Ni nzuri sana kwa kulima na wafanyabiashara. Hii friji inanisaidia hasa sana yani kuweka kuuza, yani kufanya biashara. Nafanya biashara ya kuuza mboga zangu hapa na haziharibiki kwa ule muda kama katule nikiziweka kwenye vichanja. Pesa niliyokuwa nikipata kipindi ile kwenye kuuza kwa bila kutumia hii friji. Kwa hivyo sasa hivi ni friji ambaye mboga zikibaki zinakaa pale naendelea kuuza mara kwa mara bila kuharibika. Ndio faida yake kubwa. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza hili friji la asili. Tuanze kazi sasa. Friji la asili linahitaji mambo yafuatayo: matofali ya kuchoma 800. Haya ni rahisi, yanapatikana katika maeneo yetu. Tunahitaji pia mchanga ule wa kujengea au ule unaopatana kwenye mto, kokoteni miwili. Lakini pia tunahitaji beleshi kwa ajili ya kuchotea mchanga, makreti 6 ya plastiki au sanduku za plastiki ndoo kwa ajili ya kubebea mchanga. Na pia tunahitaji kani, reki kwa ajili ya kutengeneza usawa kwenye ardhi. Ili friji la asili, kabla ya kuanza kulijenga, unamwagilia yale matofali 800. Yanako kabisa yameloa kabla ya kuanza kulijenga. Hii itakuwezesha kazi wakati wa kujenga, utakuwa tena una kazi ya kulimwagilia kila wakati. Pale unapokuwa umeshapata eneo lako kwa ajili ya kujengea ile friji la asili, hakikisha eneo lako halina mawe au takataka yoyote. Chukua reki kwa ajili ya kuondoa takataka ambazo zitakuwa kwenye eneo lako. Step ya pili, tumeweka mchanga, tunaendelea kutengeneza level ili isije ikaanguka. Sambaza mchanga wako kwa kutumia reki kama inavyoonekana kwenye picha. Hatua ya tatu ni kuweka sasa ukubwa wa ili friji la asili. Kwa nitapanga makreti 3 kama hivi. Nitatumia mkono wangu kupima kreti na kreti. Isigusane. Gusane kabisa. Na hivyo hivyo kwa kreti inalofuatia. Hatua ya nne, tunapima tena kono wangu tena, napima hapa kwenye mwanzo wa kreti, alafu ndo tunaweka tofali hapa. Mwisho kile kidole chako cha mwisho ndo naweka tofali hapa. Hatua ya kwanza, lazima kwanza upime vidole vyako vinne, uweke namna hii kwenye kona ya kreti, mwisho kidole chako cha mwisho ndo unaweka tofali. Angalizo, wakati uko unatengeneza ile friji la asili, hakikisha matofali yako yako level. Kama hili hapa tutaweza kuweka chini, sababu msingi ukiwa na tofali kama hili, friji litakuwa upande upande. Kwa hiyo tunatafuta tofali ambalo liko level kabisa na tunaweka chini kwa ajili ya msingi. Baada ya kutengeneza kona, unachofuatia unajaza, unapanga matofali kwenye line. Tumemaliza kutengeneza ukuta wa ndani, lakini sababu matofali haya yanatengenezwa yanakuwa hayana ukubwa wa sawa sawa, kwa wakati unapanga utaona kuna nafasi inabakia kama hii hapa. Sasa hii nafasi hii tofali zima litaingia. Sasa hapa ndio ile muda wa panga unapotumika. Kwanza unakata kipande cha tofali unakijaza hapa. Wakati wa kujenga ukuta wa ndani au wa nje, hakikisha nafasi isiwe kwenye kona. Hii itasaidia friji lako lisi
anguke. Kwa hiyo tunaweka nafasi. Hii nafasi hapa itakiwi. Kwa hiyo natakiwa nafasi iwe angalau katikati kutengeneza kuwe kuna nguvu zaidi ya hii friji lako lisiweze kuanguka. Hakikisha unaziba mapengo kwenye laini ya ndani na nje. Usiache mapengo. Tumemaliza kujenga ukuta wa ndani, sasa tunaenda ukuta wa nje. Na hatua ni zile zile kwenye kona, naanza kwenye kona kwanza kwa kuweka mkono kupima kwa kutumia mkono wangu, vidole vyangu vinne. Taweka tena hapa, nitaweka tofali langu hapa mwisho hivi. Kwa maana hili lingine itakuja hapa. Tengeneza kona. Baada ya kutengeneza kona, unachofuatia unajaza, unapanga matofali kwenye line. Tumeshamaliza ukuta wa nje, sasa tunaenda kutoa hizi crate. Tunatoa masanduku yetu tunaweka pembeni kwa ajili ya kujaza matofali hapa katikati kupata msingi. Tunajaza matofali hapa katikati kupata msingi wa friji letu la asili. Kama ifuatavyo. Katikati ya layer ya ndani na nje, tunaweka mchanga kama ifuatavyo. Baada ya mchanga, tunamnyunyizia maji. Rudisha makreti matatu kwenye msingi wetu kama ifuatavyo. Sasa rudia hatua ile ya kuanza kwanza ukuta wa ndani, alafu nafuata ukuta wa nje. Ili friji la asili likamilike, linahitaji kuwa na layer 9. Ukiwa sasa unaenda kwenye ngazi ya pili, matofali yanatakiwa yapishane, yasiende sawa sawa. Alafu ukishamaliza unaweka mchanga, unamwagilia. Baada ya kutengeneza layer 9, sasa unatengeneza layer ya 10 lakini ukuta wa ndani. Friji letu la asili imekamilika, sasa tunaweka mfuniko wetu kama ifuatavyo. Tunasisitiza tofali inapatikana katika maeneo yetu, lakini pia huu hapa ni mfuniko. Mfuniko ambao tunafunikia ili friji letu la asili, ambao ni wa asili kabisa. Umetengenezwa kutokana na majani ya makuti ambayo yamekauka, na hizi ni zao zani fito za rahisi kabisa kupatikana. Kwa hiyo ni mfuniko ambao ni wa asili na unaweza kabisa kutengenezwa na mkulima hata mfanyabiashara katika eneo lake. Lakini kama hauna makuti, unaweza kutengeneza na majani ya mgomba yaliyokauka, majani ya kawaida ambayo yamekauka. Cha msingi tu vitu ambavyo ni vya asili vinavyopatikana katika maeneo yetu. Angalizo, usiweke bati. Bati itaongeza joto kwenye friji letu. Baada ya kumaliza kujenga friji letu la asili, kuna matofali yanabakia. Hatuwezi kuyatupa. Haya tunatengenezea kama sakafu yetu ya chini kuzunguka ili friji zima. Kwa hiyo maana kati wewe unataka uchukue kreti zako ndani, utakuwa na kurejesha una kanyaga kwenye tofali zako, unachukua kreti zako ndani ya friji lako. Yeah! Sasa friji la asili limalizika kutengenezwa. Na huu ndio mfano halisi wa friji la asili unavyotakiwa liwe. Ile sakafu ya chini kama nilivyoonyesha na kivuli. Naomba niseme kwenye kivuli, sio lazima uweke majani ya makuti kama unavyoona. Unaweza kukata majani ya mgomba nimesema, au majani yaliyokauka ya kawaida. Cha msingi tu kuwe kuna kivuli kwa ajili ya kuongeza ubaridi kwenye hili friji letu na kuzuia pia hilo jua lisigonge kaingia kwenye hii friji letu la asili. Ili friji la asili linaweza likaingia makreti 6 ya mboga
ambayo ni kama kilo 120. Kwa hiyo tutaweka mboga kama ifuatavyo. Tutakotumeka mketi yetu kama utaweka sita mama tatu chini, matatu juu. Kwa hiyo naweka kama hivyo. Na huu ni mfano tu. Sio lazima ziwe hizi. Unaweza kujaza kutokana na kiasi chako ambacho unacho nyumbani kwako au sehemu yako ya biashara. Kwa hiyo nitayapanga kama hivyo. Kuna kitu kama hichi. Hii ni plastiki kwa ajili ya kufunikia haya makreti yetu yasiingie uchafu. Sababu ili fito kwa kila sasa tunalimwagilia maji, kwa hiyo tunafunikia ili uchafu usiingie hata matone ya maji yasiingie huko ndani. Baada ya kufunikia na mboga zote zikiwa ziko safi na salama, nachukua mfuniko wangu naweka juu. Baada ya mfuniko wangu kuweka namna hii, nitaweka gunia hapa juu ambalo limeloa kuongeza ubaridi kwenye hizi mboga zangu zilizoko huko ndani. Hiki ni kipande cha gunia mita 2. Nimekiloesha na maji. Unatakiwa kumwagilia gunia mara 3 hadi mara 4 kwa siku. Nimesema kwa ajili ya kuongeza ubaridi kwenye hili friji letu. Mboga zizidi kuwa baridi. Matumizi ya hili friji la asili ni kwa ajili ya kuhifadhi mboga za majani kama mchicha, navu na mboga nyingine za majani, lakini pia kuna mboga za matunda kama nyanya, ngogwe, hoho, lakini pia tuna carrot. Angalizo, ili friji aliweze kuhifadhi vitunguu wala viazi sababu havihitaji unyevu mkubwa hivyo. Pia ukitaka labda kuivisha ndizi zako, utaweka huko ndani. Mboga za majani zinaweza kuhifadhiwa kwa siku 3. Mboga kama karoti, nyanya, ngogwe na hoho unaweza kuweka kwa siku 7. Nategemea mtatengeneza friji la asili, lakini mtalitumia na kulifurahia kwa kuhifadhi mboga zenu na pia kuongezea vipato.